George Washira. Wako watana hivyo ni mwaita. George Washira Nyaga. Tia hapo nani. George Washira. Wafakotini, Duncan, Litonga na mkampanya kileo. Na wakwaza ni kweli ya masu kweli. The prosecution intended to file a misdemeanor application. Upande wa mashtaka unasema kuna ombi lingine ambalo wanataka kuleta kwa ambalo walikuwa wanataka waombe nyinyi muweze kukaa na Rimoro police station. As an investigating officer in this matter, Kisikioko. Tunachunguza kesi hii, kuna kesi ya mauaji anafanya uchunguzi. And we have ombi hilo kotini. Being the beginning of the new year, we have not been able to get an advocate. Wanahudi katika ombi hilo nao. For and you're not here to interfere with the murder investigation. Kwa hiyo kesi nyingine ya mauaji. And you're not to support that. I have the investigation diary persons who are arrested. Na kwa na stakabadhi za kuonesha uchunguzi. Being able to file a misdemeanor application praying for custodial orders. The indignant offense, which is a measure of right, it is for the interest of the public people. Nadine, you're going to die.